We really want to Gachagua leo amemwambia Daktari William Samoei Ruto kuwa afanye kazi in the development of our country. Mlakani kwa sababu walisema ni yeye anafanya kazi sifanyike, na leo amemwambia waziwazi kuwa lazima afanye kazi. Dada yangu ama kaka yangu pale popote ulipo, natumai ubuheri wa afya, na ni wakati mwingine tena na kukaribisha katika channel yetu ya The Socrato TV. Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais aliyetolewa mamlakani ameamua kukuja waziwazi na amemlenga rais, akamwambia kuwa afanye kazi, aache kuingilia makanisa na apatie makanisa heshima, kwa maana makanisa yale waliomwambia anahisi kuwa ni mambo ya ukweli kabisa. We really want to affirm the impact of the PCA church in the development of our country, in spiritual matters, in education, and in the health sector. The past moderator, upatiane congratulations yetu zote kwa wale moderators wengine ambayo wamestaafu, and the current one we serve, because we have done well as a church. Mimi ningetaka nichukue nafasi hii niseme tu, the voice of the church is the voice of God. When our spiritual fathers speak, they don't just speak in vain. I don't think over 30 bishops can meet and do a statement from nowhere. Kama kuna viongozi wanafanya public participation every day, ni viongozi ya kidini, kwa sababu wako na waumini every day, every weekend. And if there are people who know what the ground is saying, is our church leaders. Kwa hivyo, tukisikia viongozi wetu wamesema kitu, tuwasikize na tuwaheshimu. We were very disappointed when our Catholic bishop spoke and we saw some members of parliament abusing them, lecturing them, talking down to our spiritual fathers. Those are anointed men and women of God, and we must respect them. And I'm happy that yesterday our president, Dr. William Ruto, acknowledged that the Catholic bishops had raised some issues, and he committed to listen to them for them to be addressed. That is the way to go. So nataka kuambia hawa waheshimiwa wanatukana maaskofu. I saw the Deputy Speaker of the National Assembly lecturing Catholic bishops like children. Mimi nataka niambie nyinyi viongozi, acheni kiburi. Acheni kiburi. Those of us who have been around for a while, we know the politics of this country vile naenda. Mimi nilikuweko kwa serikali ya Moi, nilikuweko kwa serikali ya Kibaki, nilikuweko ya Uhuru Kenyatta, kuwa kwa hii ya William Ruto, na hiyo majivuno muko nayo na hiyo maringo ndio ilikuweko 1990 wakati ya Moi, ya kutukana maaskofu na kuwaongelesha vile mnataka. And we all know what were the consequences of being abusive to spiritual leaders. Nyinyi mnaweza kuona muko na nguvu sana, muko na mamlaka, na mnajisikia sana kwamba mnakosea maaskofu wetu heshima, mnakosea viongozi wetu wa kidini heshima. Be very careful. History could easily repeat itself. Because hiyo barabara mumeenda, that culture of intolerance, culture of being abusive to spiritual leaders, was there in the 1990s, in the last years of President Daniel Arap Moi. That kind of arrogance I'm seeing, niliona wakati hiyo, nilikuwa kijana mdogo kwa serikali ya Moi. I can see the same pattern, and you all know what the consequences were. Let's be humble,
Let's allow our spiritual fathers to chastise us in love, to correct us where we are wrong. Let us dialogue with them. Let us accord respect to our church leaders. Na pia tunataka kuuliza, nilikuwa nasikia ati machief na polisi wanaambiwa ati wakuje kujua ati mambo ya someone. Nyinyi machief na polisi, nendeni kwa kazi yenu. Musitumiwe vibaya, hiyo hapana kazi yenu. Kama mnataka kuja kwa someone, mkuje mhubiriwe, muokoke, muingie kanisani. Si ndio? Yeah, let us not, let's allow the Church of Christ. Let us respect the freedom of worship. Respect the freedom of expression, freedom of speech in our places of worship. Kila mtu afanye kazi yake. And we want the churches to be allowed to spread the gospel without fear, without intimidation, and without undue interference from any quarter. And the churches must be allowed to regulate themselves. Sisi wengine wote tukuja kanisani, praise and worship, tusikize sermon, tutoe sadaka, turudi nyumbani. Hiyo ndio kazi yetu. Ukiwa chief, ukiwa police, wewe kuja, sikiza. Kama iko praise and worship, if you can sing, kuja uimbe. Ukimaliza utoe sadaka uende nyumbani. Si iko namna hiyo? That is the way it must be. Tafadhali tusiende hiyo barabara. Hiyo ni barabara ya kupotea. Ya kujibisana na kanisa, kuingilia kanisa, kutaka kujua atesa. Si tu Rigathi Gachagua peke yake alielenga rais, vile vile hata marafiki zake. Kwa mfano kuna huyu mbunge Gakuya ambaye ni rafiki wa karibu sana Rigathi Gachagua, naye pia amemwambia rais afanye kazi na awache kuingilia kanisa. Tutasonga mbele. Tungeuliza tu serikali ikubali kukosolewa. Mahali haiendi sawa sawa, inakubali ikosolewe, kwa sababu hiyo ndio tulipromise kwamba tutaruhusu kila Mkenya, na katiba inaruhusu kila Mkenya kupetition serikali ikiwa haiendi sababa. Na mimi nasema, nikimalizia, tumekuwa na harakati za kugandamiza vijana wetu. Vijana wanapotea ovyo ovyo, vijana wanakuwa abducted ovyo ovyo. Tungetaka kusema, we promised, wakati tulikuwa tukitafuta foundation ya serikali hii, kwamba hata upomoaji hakuna, hata sisi mambo hiyo ya kuongea kwa WhatsApp hakuna. Sasa tumerudi kwa WhatsApp, tumerudi kule kule. Tungetaka tu serikali, sikizeni wananchi, ili tuwatendee, na tukifanya hivyo tutakuwa tumeweza kufaulu kwamba tumetimiza, kwa sababu wananchi ni watu wa Mungu, na saa ile serikali inatendea wananchi vizuri, hata Mungu anafurahi. Hii serikali ilikuwa iliundwa kwa msingi wa kanisa, na tungetaka tu itege masikio, ikisikia kanisa ikisema jambo, sikiza kabla kukosoa. Kumbuka hii inatokana na ile tabia ambayo tumeona wafuasi wa Daktari William Samoei Ruto, hasa wabunge, wakilenga kanisa. Kwa mfano kuna huyu mbunge Owen Baya ambaye alichukua karibu dakika sijui 10 kuitusi tu serikali, kuitusi tu kanisa, hasa wale wa kanisa wa Katoliki, na kufanya yale waliosema kuonekana ni kama vita vya kisiasa. Kuna watu huu hapa Kenya ambao kila siku wanatafuta njia ya kumwangusha rais katika kazi yake. Lakini nataka niwaambie wa Kenya, rais akianguka ni Kenya imeanguka. Ukimwombea rais aanguke, Kenya itafanya nini? Itaanguka. Na hakuna jambo baya kabisa kama maaskofu wanakaa wanatengeneza statement ambayo si ya ukweli, halafu wanaenda wanaomba Mungu kwamba rais afail, Kenya nzima inafanya nini? Inafail. Mimi nataka niwaambie, hata kama wewe ni askofu umepewa mamlaka ya kutawala mbinguni, you need this country to be stable for you to preach the gospel. You need this country. So what I see these Catholic bishops doing, it is unfair before God and before man to peddle lies and to use information that is incorrect to bash and actually pray God to curse this country. This is our country. Whether you are a bishop, whether you are a priest, whether you are imam, ni nani, you belong to this country. You have an obligation to pray for the president. You have an obligation to pray for this country so that it succeeds. But when we see men of cloth coming out not only to condemn a country but also to curse this country, I think it is the highest level of insanity.
ni dhahiri kabisa kuwa ile attack ambayo Daktari William Samoei Ruto na marafiki zake walilenga kwa kanisa imefeli. Na nataka tujaribu kuangazia kuelewa imefeli kwa nini, na mimi nahisi kuwa itabidi Daktari William Samoei Ruto aketi chini aanze kufanyia wananchi kazi, la sivyo uongozi wake unezaisha hata kabla ya mwaka wa 2027. Cha kwanza, kwa kulenga kanisa, analenga wale washirika hizo kanisa vile vile ambao wanahisi kuwa Daktari William Samoei Ruto yeye ni mtu aliyekuwa supported na kanisa na sasa anaenda against kanisa. Kitu kingine ambacho kinajitokeza hapa ni kuwa Rigathi Gachagua ana hasira na ameamua kuwa it is time to revenge, it's the revenge time. Kumbuka alitolewa mamlakani, alisingizwa kuwa ni yeye alikuwa anaharibu ile tuseme institution of the government, ni yeye ana ufisadi, ni yeye kiongozi mbaya. Ila sasa tunaona bado ule uongozi mbaya upo unaendelea tu, hatuoni lolote linalobadilika. Kwa hivyo Rigathi Gachagua na hawa marafiki zake wanatumia hii chance, hii opportunity to ensure that president anapata pigo zaidi kisiasa, na siji rais atatumia njia gani ili kuweza kuzuia hili. Kwa mfano ukiangalia Rigathi Gachagua, rais kumtoa na kumwacha hivyo abaki akitembea tembea kila sehemu ya nchi akilenga maneno, itaumiza serikali ya Daktari William Samoei Ruto zaidi hata kuliko Rigathi Gachagua angekuwa katika serikali. Na ndio maana kuna wale wanaohisi kuwa itabidi Rigathi Gachagua amalizwe kisiasa ili asizidi kumlenga Daktari William Samoei Ruto. Lakini kumaliza kisiasa haiwezekani, kwa maana ana ile support ya ground. Ukijaribu kudili na yeye, support yake inakufukuza. Kumbuka jana pale Embu ambapo tuliona vile rais alifukuzwa mpio, akaambiwa Ruto must go, wakati Rigathi Gachagua anaweza kukaribishwa. Kwa hivyo rais ana kibarua kigumu, itabidi aketi chini afanyie wananchi kazi, la sivyo hakuna sehemu yoyote ambayo serikali yake inaenda, kwa maana watu wamekuwa resistant yale ambayo yanafanyika, na ni muda tu mchache utaona labda watu wanaweza kuandamana dhidi ya hii serikali ya Daktari William Samoei Ruto. Kumbuka vile vile hata watu kama Raila Amolo Odinga ambao wanaonekana ni kama wanamsupport Ruto, pia kuna uwezekano mkubwa mruke, kwa maana wataona kuwa huyu mtu kila mtu anamkataa, mbona sisi tuendelee kuketi naye. Kwa hivyo Ruto yu mashakani, na mashaka yake sidhani kama yanasuluhishwa hivi karibuni. Labda itabidi tuajizulu. Sijua unahisi vipi kulingana na hili, unaweza niambia katika comment box ili tuzidi kusemezana. Tukutane tena katika video ijayo. Kwaheri ya